Amen. Kama kweli unatamani na unashauku ndani ya moyo wako kukua na kuongezeka kwenye eneo la kiroho, unatamani maisha yako ya kiroho yabadilike, unatamani ongezeko, yani angalau basi kuwe kuna hatua ambazo unazipiga za kuongezeka kiroho. Kama hii imekuwa ni shauku ya moyo wako mara zote, manake kuna vitu ambavyo unapaswa kuanza kuvizingatia na kuna maelekezo ambayo unapaswa kuanza kuyafanya. Sasa kuna vitu vingi naweza nikasema hivyo ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye ukuaji wako wa kiroho, hasa wewe ambaye una nia ya dhati kabisa. Kuna vitu vingi, lakini kati ya hivyo vitu vingi natamani nianze kukuchambulia baadhi ya vitu ili tuone namna gani tunaweza tukaanza kwenda hatua kwa hatua, step by step, ili tuanze kupata ushindi. Tusikurupuke katika kukimbilia mambo yote ama kushambulia mambo yote, tunaweza tukajikuta hatupati kitu. Lakini tukifocus, unajua kila kitu huwa kina focus, lazima ufocus, lazima utazame na uzingatie kwanza, unaanza na jambo fulani, unatembea nalo, baada ya hapo una shift, unaenda, unatembea nalo, at least kuna matunda utaanza kuyaona yakionekana kwenye maisha yako. Sasa kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia sana kwenye si tu ukuaji wako wa kiroho, lakini kwenye eneo la maombi na maombi yako yakapata matokeo, ni kuomba kwa usahihi. Kuomba kwa usahihi. Nasema hivyo kwa sababu maombi ni kitu ambacho kwanza ni cha muhimu na ni cha lazima. Kama we ni muamini, umeokoka na mpenda Yesu, maombi ni kitu cha lazima na ni kitu cha muhimu sana. Yani ni ajabu kama neno la Mungu linasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, alafu wewe hauombi. Ni ajabu, hata mbingu na uhakika zinakushangaa. Manake hiki ni kitu ambacho kinapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu. Kama moja kati ya sehemu ya maisha yako ni kula, basi na maombi inatakiwa iwe hivyo hivyo. Kama moja kati ya sehemu ya maisha yako ni kuvuta pumzi ama kuwa na pumzi, manake na maombi yanatakiwa kuingia kwenye hiyo line. Yani kama kulivyo na umuhimu wa wewe kupumua ama wewe kuwa na pumzi, kuvuta pumzi, manake na maombi yana umuhimu zaidi ya hiki ambacho nakizungumza. Kwa hiyo eneo la maombi ni eneo ambalo ni la muhimu sana, na kwa sababu ni la muhimu na shetani pia amekuwa akitengeneza mazingira hapo hapo, nataka nikuelezee kitu kimoja. Mambo mengi hayatokei kwenye maisha yako sio kwa sababu hauombi, lakini kwa sababu haufuati kanuni za maombi. The issue sio kwamba hauombi. Nikisema tunyoshe mikono hapa, watu wanasema wanaomba, na wengi wanakuja madhabahuni wanawasiliana na mimi, wanasema mtumishi, na kwenye swala la kuomba mimi naomba, yani to be honest naomba, lakini kwa nini vitu havitokei? Sasa nikikupitisha kwenye maandiko, haya mambo yako wazi kabisa. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linaeleza ya kwamba huenda tunaomba lakini tunaomba vibaya, ndio maana hatupati. Yani namna gani unavyoomba, kila kitu kina kanuni zake, kila kitu kina utaratibu wake, na maombi ni package ambayo inatakiwa ionyeshe matunda. Kwenye ibada kama 2-3 zimepita nilikueleza hiki kitu, ili maombi yawe maombi lazima yawe na matokeo. Kwa sababu maombi, tunapozungumza kwa habari ya maombi, tunazungumza kwa habari ya mawasiliano, na kama tunazungumza kwa habari ya mawasiliano, manake tunazungumza kwa habari ya pande mbili, manake kwe kuna sehemu ambayo inasikia na kuna sehemu ambayo inatoa taarifa, na kwe kuna interaction katika haya mawasiliano. Sasa ukiona we ni mtu tu ambaye unaomba, always you pray, mara zote unaomba, lakini hakuna matokeo ambayo unayapata, ama kuna matokeo madogo sana unayapata, ama wakati mwingine wakati unaomba ni kama unaona yes I'm going to have it, naenda kupokea, ni kama kuna kitu kinajengeka ndani yako, lakini kwa muda mchache unapomaliza maombi ama unapotoka ibadani, unakutana na mazingira yale yale, hali yako ya awali na hali yako ya kwanza inarudi pale pale. Hii ni kitu ambayo inatesa watu wengi. Mimi sijui kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia changamoto, lakini kuna idadi kubwa sana ya watu, more than zaidi ya 90% wanakutana na hii shida. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatengeneza mazingira ya kuliruhusu ili at least basi uweze kulielewa, ili at least uweze kulifahamu. Na ndio maana hata kitabu ambacho tutakiachilia kwako wakati wote ni kitabu ambacho kitakusaidia at least basi. Ni kweli umenisikiliza, ni kweli umesikiliza watumishi wengi, lakini pia kuna namna kitabu kitakupeleka hatua kwa hatua. Na kwa sababu utakuwa na kimiliki mwenyewe, manake kuna namna kitakutengenezea tabia. Kwa sababu kitu ambacho natamani kukifanya kwako ni kukutengenezea tabia ya maombi. Unatakiwa uwe na mtu wa character, yani character ya maombi iwe ndani yako. Unatakiwa uwe na tabia ya kuomba. Unapokuwa na tabia ya kuomba, ndio tutakutana na ile hali ya aliyokutana nayo Elia. Neno la Mungu linavyomuelezea Elia, namna kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba na mvua ikanyesha, na akaomba mvua ikunyesha. Yani alikuwa na uwezo hata wa command hali ya hewa. Sio kama unaelewa ninachokizungumza. Unapokuwa na tabia ya maombi, unapokuwa mtu wa maombi, manake unakuwa na tabia ya maombi. Ukiwa na tabia ya maombi, manake tabia inakuwa pati ya maisha yako, inakuwa sehemu ya maisha yako. Kama sasa hivi wewe una tabia fulani, labda una tabia sijui kama ni nzuri au mbaya, lakini wewe unajijua kuna tabia fulani unayo, manake ile tabia imeingia kuwa sehemu ya maisha yako. Manake unapofanya maombi kuwa tabia yako, manake unafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Unafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. So inabidi ifike
mahali uelewe haya mambo. Vinginevyo utajikuta unazidi kuchanganyikiwa na unachanganyikiwa kwa nini? Kwa sababu you pray na kuna majibu unayapata, you keep on praying na kuna matokeo unayaona, na wengi mnajikuta mnakata tamaa, wengine mnachukulia kwa mnasema basi tu mimi maisha yangu labda nimeandikiwa hivi, nisikilize nikwambie kitu. Na nikakuandikia hivyo. Mungu yupi ambaye anaweza akanibariki mimi alafu asikubarikiwe? Yani kwa wivu gani? Ama akikubariki wewe yeye anapoteza nini? Kwa sababu inafikaga mahali tunakuwa na haya maswali magumu sana. Labda mimi nimeandikiwa maskini, labda mimi nimeandikiwa kutokupata. Nani kakuandikia kutokupata? Kwa sababu Mungu hajaandikia mtu yote kutokupata. Na kama umeandikiwa na shetani kutokupata, why can't you pray? Kwa nini usiingie kwenye maombi? Unajua hauna kwa sababu hauombi. Sasa haya sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia, na anasema kwamba haupati kwa sababu either unaomba vibaya, hauombi kwa utaratibu. Na ndio maana nikakueleza kabisa kwamba nitakupitisha na natamani nikupitishe kwenye baadhi ya maeneo ambayo yatakusaidia. Hizi ni hatua kwa hatua za maombi sahihi, step by step, ambazo zitakusaidia. Sasa kabla sijaingia kwenye kukusomea neno la Mungu, inabidi uzielewe hizi hatua ambazo zinapatikana kwenye hili neno ambalo natamani sasa tuanze kulichambua kwa undani, halafu Mungu akitupa neema tuingie kwenye maombi, kwa sababu we have to pray pia. Lazima tuombe. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sijui kama we ni moja kati ya watu ambao wanapitia shida, wanapitia changamoto, na bahati nzuri tunamshukuru Mungu kwa sababu madhabahu hii ipo mtandaoni, na kama ipo mtandaoni manake ina uwezo wa kukufikia mahali popote ulipo. Kwa namna gani? Kwa namna ya mawasiliano. So unaweza ukapiga simu, ukatuma message, ukatuma voice note. Unahitaji kukua kiroho. Mimi natamani sana kupata wale watu ambao wanatamani kukua kiroho. So wanahitaji ushauri na wanahitaji kushikana mikono katika maombi. I really love. Natamani tujenge tabia ya maombi. Natamani tujenge tabia ya maombi. Ni kweli sawa, unaweza ukatuma prayer point zako, mtumishi nisaidie hapa, nimekwama hapa. Hivyo vitu vinawezekana kabisa. Lakini tujitahidi pia kuwa na stamina, kutengeneza ile stamina, kuwa na shauku ndani yetu ya kuwa watu wa maombi. Kama mimi naomba na vitu vinatokea, manake mimi ni nani na wewe ni nani? Ni sawa mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni sawa kuna namna Mungu ananitumia, lakini haijakuzuia na wewe kuomba na vitu vikatokea. Sijui kama unanielewa. Kuna yale tu mafunuo ambayo mimi naweza nikayapata, ambayo naweza nikashia na wewe akakusaidia, Mungu akanipatia maarifa hayo kama haya ambayo ananipatia sasa hivi na kusaidia, lakini haikuzuii wewe kuwa mtu wa maombi. Haikuzuii wewe kuingia kwenye maombi. Ukiona unaanza kupuuza maombi kwenye maisha yako, yani alamu inalia ndani yako ya kwamba shetani anakupiga vibasa. Shetani amekukamata na amekupata kwenye kona. Ukiona tu unapoteza ile shauku na hamu ya kuomba ndani yako, hilo ni tatizo kubwa. Nambari yetu madhabahuni ni 0758 708804. 0758 708804. Hii ni namba yangu moja kwa moja. Unapiga simu, unatuma message, voice note, kwa namna yoyote ile. Unatamani kujiunga kwenye group la WhatsApp, wherever, chochote unachohitaji kama msaada wa kiroho, tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tumeitwa na Mungu na tumewekwa hapa na Mungu kwa ajili ya kuona namna gani tunakusaidia. Na kati ya vitu ambavyo tunataka tuanze kusaidiana ni kukufundisha step za maombi sahihi. Step ama hatua za maombi sahihi. Unatakiwa uombaje? Kwani wale wanaoomba na wanafanikiwa wanajibiwa wanaombaje? Na wewe unaombaje? Nataka nijaribu kukupatia hivi vitu. Yaani niwalete watu wawili mbele yako, ama nikuletee mtu mmoja mbele yako ambaye anaomba na anajibiwa, halafu wewe unaomba na haujibiwi. Nataka ni tuone utofauti. Mnapishana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnapishana wapi? Hii ndio kitu ambacho natamani tuanze kuitazama hapa. Ndio kitu ambacho natamani tuanze kujifunza hapa. Na Roho Mtakatifu yupo kazini. Nataka nikwambie, wewe ambaye una shauku sasa hivi, una nia ndani yako. Unaona kabisa I want this. Nataka hii kitu, nataka hii kitu. Roho Mtakatifu yupo kazini. Na anatoa hizi karama, anatoa hivi vipawa, anatoa huu uwezo. Kama Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho, manake kuna nguvu mpya utaipata. Roho Mtakatifu anapoanza kukuhudumia, unashangaa kuna nguvu ya maombi inaingia ndani yako, na make sure haupuuzi. Mara zote unapopata kiu na unapopata taarifa ndani yako kwa habari ya maombi, lichukulie hatua haraka sana, haraka sana. Andiko letu la msingi linapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7:7. Unaweza ukaendelea mpaka wa 12, lakini natamani mimi ni kusogeze tu kidogo hapa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ombeni nanyi mtapewa. Sijui kama unaelewa, twende taratibu. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu aombaye ama yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vitatu just in case haujaviona kwenye hili andiko. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na hizi ndo stepu sasa.
kama ulikuwa hauzijui. Na hizi ndo hatua za maombi sahihi. Na hizi ndo hatua za maombi ambayo yataleta majibu na matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumbe kuna swala la kuomba, kuna swala la kuamini na kuna swala la kutenda. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, manake anatusisitiza kuomba. Anaposema tafuteni nanyi mtapata, manake anatusisitiza kuamini. Manake tukiambiwa tutafute, manake ni swala la kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni kuamini, you believe. Alafu anavyosema ya kwamba bisheni mlango nanyi mtafunguliwa, manake anazungumzia kwa habari ya kutenda. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa ni swala la kuomba. Tunaenda taratibu, tunaelewana, si ndio? Ombeni nanyi mtapewa ni swala la kuomba. Tafuteni nanyi mtaona ni swala la kuamini. Bisheni nanyi mtafunguliwa ni swala la kutenda. Manake ili maombi yako yafae mbele za kiti cha enzi, ili maombi yako yawe na matokeo, ili maombi yako yawe na majibu, lazima kwanza ujue kuomba, lazima ujue kuamini na ujue kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvifahamu hivi vitu vitatu. Mathayo 7:7. Na nikikusogeza mbele kidogo, natamani nikupitishe kwenye andiko la Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania 4:1-2. Kuna kitu natamani ukielewe hapa. Natamani nipunguze maneno yangu, nikupitishe kwenye maandiko, at least unaweza ukaelewa. Biblia inasema hivi kwenye Waebrania 4:1-2. Anasema, basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali pa pumziko bado ipo, na tuogope ili yeyote kati yenu asije akashindwa kupata pumziko hilo. Maana habari njema imehubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa kwa hao watu wa kale, lakini ujumbe huo haukuwafaa chochote. Kwa nini? Maana waliusikia lakini hawakuupokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikusomee version nyingine. Tupo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tupo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Naomba nikusomee version nyingine. Biblia inasema hivi, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Kwa nini? Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Lile neno halikufaa. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani. Halikuchanganyika na imani. Yani neno linapotoka madhabauni, ama kitu unachokiomba, usipochanganya hiyo ahadi na imani, you get nothing. Hakuna kitu unapata. Hakuna kitu unapata usipochanganya na imani. Na ndio maana kwenye Mathayo 7:7 tumezungumza kwa habari ya kuomba, kuamini na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapoomba, kitu kinachofuata lazima uamini. Waebrania pale pale anatueleza, anasema mnapomkaribia, mnaponikaribia, kitu cha kwanza lazima muamini ya kwamba Mungu yupo. That is number one. Kwa hiyo unapoenda kuomba, unaenda kuomba lakini umeibeba imani yako. Usisahau swala la imani. Unapoingia kuomba, make sure imani yako ipo mkononi mwako. Make sure miikumbatie imani yako. Manake chochote ambacho unakitamka kwenye maombi unaamini. Sasa usiombe tu kienyeji, unatamka tamka tu maneno alafu unaondoka na hauna imani. Unaomba kuhusu nini? Unaomba kuhusu ndoa. Manake amini ya kwamba I'm going to have this. Ninaenda kupata, ninaenda kupokea. Ninaenda kupata uchumi wangu, ninaenda kupokea. Ninachokiomba, ninaenda kukipata. Na yule ninayemuomba ana uwezo wa kunipatia. Ndoa Ibrahimu anatuambia hivyo. Huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Huwapa thawabu. Manake lazima uelewe kwamba kile ninachokiomba ndo kile ambacho nimekiamini na ndo kile ambacho naenda kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukutoa kwenye maombi na kukupeleka kwenye kuamini, kuna kitu ambacho natakuwa kifahamu sasa. Kwenye Yakobo 2:17, Biblia inasema hivi, vivyo hivyo imani peke yake bila matendo imekufa. Imani peke yake bila matendo imekufa. Nimekueleza lazima uombe. Unapoomba unaishikilia na imani yako, si ndio? Lakini unapoishikilia imani yako, imani yako isipokuwa na matendo, manake baada ya kuomba unafanya nini? Tumeomba kwa habari ya kazi, then after unaendelea kujifungia ndani. Tumeomba kwa habari ya biashara, then after unaendelea kujifungia ndani. Tumeomba kwa habari ya kitu fulani, usipochukua hatua nothing will happen. Na ndio maana Yakobo 2:17 inasema imani peke yake bila matendo imekufa. Manake uwezi ukaniambia na imani, una imani halafu hauna matendo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Au nikupitishe kwenye Yakobo 2:14, nikusogeze hapa kidogo. Biblia inasema hivi, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Kuna faida gani? Mstari wa 14, Yakobo 2:14. Kuna faida gani mtu akisema ninayo imani alafu hana matendo? Ndio tunarudi kwenye Yakobo 2:17. Nasema vivyo hivyo imani peke yake bila matendo imekufa. Mungu akusaidie sana. Nimekueleza hatua tatu muhimu sana. Hatua tatu muhimu sana, na nitajitahidi kujikita zaidi hata katika ibada zinazofuata na mafundisho yanayofuata, niendelee kukufungulia
niendelee kukuonyesha ama kuweka wazi zaidi kwa habari ya hizi hatua tatu, then tuingie kwenye action, tuingie kwenye matendo sasa. Kwa sababu kama kuomba tunaomba, nikufundishe kwa habari ya imani na nikufundishe kwa habari ya matendo. Manake imani peke yake bila matendo it is nothing. Manake nitakapo kufundisha kwa habari ya kuapply imani kwenye maombi, then nikufundishe kwa habari ya kuapply matendo kwenye imani. Kama una apply imani kwenye maombi, apply matendo kwenye imani. Hivi vitu haupaswi kuruka hata kimoja, ndo utaona matokeo ya maombi yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba yetu madhabahuni, unapiga simu tunakupatia msaada wa kiroho ama ushauri, maombi na maombezi, ni 0758708804, 0758708804. Kwenye ibada inayofuata tutaingia kwenye maombi. Natamani sasa tuombe ili tu apply, unanielewa? Tu apply maombi yetu, tuweke na imani na tuweke na matendo, alafu tuanze kuona mmoja baada ya mwingine akitendewa mema na Mungu. Utunzwe na Bwana Yesu, na usikose kwenye ibada inayofuata saa 5 kamili za usiku kupitia YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Usiache kusubscribe pia. Shalom kwa sasa. Hakuna lililo gumu kwake.